Kuzaliwa kwa kifungua mimba kulimpa furaha Makli na Munga mwenye umri wa miaka 18. Lakini furaha hiyo ikigeuka shubiri muda mfupi baadaye. Makli alianza kuhisi maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Na matarajio yake ya kuondoka hospitali ya Bulundo katika eneo la Namwacha yakakatizwa na habari hii anayosimulia mamake. Eti njia ilikuwa kidogo, mtoto akampasua kidogo. Sasa vile daktari alikuwa anashona na hiyo shindani ikafunjikia ndani. Sasa shida ilikuwa atolewe hiyo shindani. Moja kwa moja, ambulensi ikafululiza hadi katika hospitali ya rufaa ya Bungoma. Hapa, wakitarajia afueni ya haraka kwa sababu sindano ile ilikuwa tayari ishakaa siku mbili mwilini. Ijumaa ikaisha, Jumamosi ikaisha. Jumanne wakampeleka theater saa moja ya asubuhi. Ilipofika saa akakaa kwa theater mpaka saa mbili. Akarudi. Eti hakutumiwa mashini iliharibika. Wiki mbili zikapita, Maclean asijue wa kumpunguzia uchungu. Just matatu wakatuambia tena ataenda atapelekwa theater, wametengeneza sasa mashini. Jumatatu hiyo hatukuenda. Nimekaa mpaka jioni saa 10. Tulikuwa tunangojea hiyo, hata mimi nilikuwa najipanga, nilikuwa naenda nyumbani, ndio wakanipikia simu. Nilikuwa nimetoka niko barabarani. Wakanirudisha eti nikuje nikae na mtoto, yeye akaenda theater. Tabu yote hii ikisababishwa na vifaa katika chumba cha upasuaji kuharibika. Wasimamizi wa hospitali wakisubiri itengezwe. Ikiarifiwa kuwa walimshauri Maclean kwenda katika hospitali ya rufaa ya Eldoret, lakini akaramie kila kitu mwenyewe. Familia yake ikitatizwa na hayo kwani hawakujisababishia aliyompata Maclean. Utepetevu kama huo ukizua wasiwasi haswa kwa sababu hospitali ya rufaa ya Bungoma ni tegemeo kwa wakazi wake milioni 1,300,000. Miaka miwili iliyopita hospitali hiyo iligonga vichwa vya habari baada ya mzee mmoja kufariki akisubiri matibabu, na awali baada ya mgonjwa kulalamika kupigwa na wauguzi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.